Jina langu naitwa Amina Omar Juma, natokea Zanzibar. Na miaka 25 na mume nimeolewa na mtoto mmoja. Kuja Bongo Star Search ilikuwa ni ndoto yangu wa muda mrefu sana. Muda mrefu sana nilikuwa nataka nije kwenye Bongo Star Search kwa sababu nilikuwa najua nina kipaji, lakini ndio nilikuwa nimeolewa niko ndani ya nyumba tu. Kwa hiyo nikatumia muda kwanza kumuelimisha mume wangu mpaka mwisho akakubali. Ndio nikaja kujiunga na pia nimekuja Bongo Star Search kwa sababu nataka niendeleze kimasomo, kwa sababu niliolewa kwenye umri mdogo alafu sikumaliza kusoma, nikawa nimefikia form 4 na mimi nataka nifikie chuo kabisa, nisome chuo. Kwa hiyo nikasema hii sauti yangu ndio inaweza kuwa ufungu wangu wa maisha, nikaitumia ikanisomesha, nikatunza mwanangu, nikatunza familia yangu, nikapata ajira, nikasema hii sauti ndio ufungu wangu. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kujiunga kwenye Bongo Star Search.